An Akana show hosted by Anita Dave. Every single day. Habari yako mzee umefika? Nimekuja. Okay. Yes. So bibi ndiye huyu. Bibi amesema no title deed, no logbook. Hiyo vitu yeye ndiye ako naye. Na ndio nimekujia vile ulimpigia simu. Kaniambia ukuje. Bibi yako naona ako kwa studio. Na kawa niko area sasa nashindwa hiyo vitu zangu nitaitwa nichukue. Sasa ndio nimekujia. Sasa amesema ati hakupei, hana logbook na hana title deed. Anasema ati ufai kukaa na hizo vitu. Kwa nini nani sangu? Sako nini? Sako nini? Kwani nilikupata na nini? Rodi ulikuwa nani ukinioa? Ulinikuta nikiwa nafanya kazi. And then hizo pesa zako ulikuwa unapeleka wapi? Pesa yangu ya ritaya yote nikanunua samba, nikanunua gari, alafu tena hiyo vitu zote samu wangu akakuletea ukaweka. Najua kitu ulifanya mbaya ama ya ujinga, let me call it ujinga. Ukaandika shamba jina langu, logbook bado jina langu inaonyesha huko. Sasa sijui ni nini unaitisha. Kwani nikikaa nazo nakula? Na sikula. Si nimekuwekea. Bora unakaa nazo. Kwani si ni setu? Ama mgawane, uchukue logbook, uchukue title deed huyu mwingine. Hey, apeleke wapi? Wewe unaangalia huyu msa anaenda na hizo vitu wapi? Anaenda wapi? Kwani unaona anakaa aje? Pesa salitai umemaliza? Logbook ni ya nini? Title deed ni ya nini unaitaka? Pesa salitai yote nikakupeleka. Nikupeleka tukanunua samba. Wewe. Nikupeleka tukanunua gari. Tukanunua wapi? Tukanunua wapi? Hizo vitu zangu nasitaka. Pesa ulikula na masirei kuni sako. Mimi nipate hizo vitu zangu. Upate sote. Kutoka wapi? Upate kutoka kwa wapi? Hata hiyo ripoti siko polisi. Nyonge. Na hiyo gari. Uchunge. Hiyo ruga ndio muniletea na Sam wangu ndio muninyonge. Na mtu aninyonga ripoti iko polisi. Na lazima nitafanya nini? Lazima nitakuchapa na hiyo vitu utaleta. Kwani ni mtu mfanye? Utaleta. Lazima utaleta. Wewe hiyo vitu utaleta. Utaleta. Wewe. Utaleta saa hii. Mzee kuja hapa. Leta nani? Wacha na yeye. Ni wewe ulinunua? Ni wewe ulinunua? Wewe nilikupata na si muulize nilikupata na nini? Nilikupata na kazi. Nilikupata na nini? Wewe. Mimi nilifanya kazi. Wewe. Wewe. Yes. Nakuua. Unamuua muue aje? Wewe utaenda ndani ukimuua. Kwani? Kuua mtu unaenda ndani. Mzee wako? Mimi sijasema ni mzee wako. Kaa hapa chini. Tutasana. Kaa hata wewe huko. Kaa hapa mzee, acha na yeye. Na bo nini? Eti nimletee logbook. Kwani ulitusaidia kununua? Wewe bwana unachukua vitu simu gani au muende kuko nini? Tukawanya nini? Simuende kotini mkagawane vitu basi. Ati utaki kumpea? Tini ni wewe. Mzee, mbona yako unabishana na yeye? Uoni ukipewa laana wewe? Wacha anipee hizo laana. Kwani ni yeye alinunua? Ni sake. Ulichangia kununua? Mimi sijasema nilichangia. Sawa basi wewe. Mzee, huyu bibi yako mnakaanga na yeye hivi? Huyo bibi naona amefundishwa na mambo mengine si kuwa anamjua hivi. Wakati nilimtoa pale sokoni akifanya biashara, si kuwa naona kama anaweza kuwa na tabia kama hii. Lakini sasa ile vitu zangu akinirudishia, nitamrudisha tu angalia watoto wake pale. Sina wasiwasi na yeye. Sina sita na yeye. Lakini sasa ameniletea ukarimu mbaya sana, hata sitaki hiyo maneno. Sasa yeye mwenye mbali anaishingi mahali alitoka kwangu. Tulikutana naye tukitembea. Nikaona tukiongea, naongea na vitu vingine ambao naona tuko pamoja, tuko pamoja. Kumbe vitu zangu alienda akaweka mpaka saa hii hata sijui iko wapi. Kwani unatafutia hizo vitu nini? Unataka ufanyie nini? Unataka kuuza samba? Ni sangu. Ni sawa watoto wetu. Si eti umesikia mahali natangaza kuuza hiyo logbook? Ama nimeekelea mahali watoto wake. Si hata mimi nitawasaidia. Wewe si mama wa kambo? Kwani mama ya kambo ni shetani? Mzee. Nani nafaa kugawanisha hao watoto hii shaba? Hata mimi naesa. How? Hivyo tu. How? Hivyo. Na baba yake ako uhai. Ako uhai. Kwani amekufa? Wewe unaona amekufa? Wewe unaona pesa kawa mali ufira yako hivi? Meno. Kwani kwaji? Hii meno yangu naona kuna meno imetoka kwa mdomo. Bandika kwanza. Badika badika wapi? Hizo meno sio meno kawaida. Mwambie ng'oa hivi uone kama atakula nyama. Mwambie. Iliwekwa na nani hapa? Wewe.
Uliniletea daktari kwa nyumba na sikupei. Title deed au birth. Utanipea. Wewe? Utanipea. Unajua nimemaliza hiyo story. Wewe ulinitia nini? Ni mzee muoge na yeye. Either msolve either muabele venye mtabiana about hiyo. Ukiangalia tunasoro kwa maneno. Hiyo inaleta issue. Wewe bwana unatoa vita. Wewe bwana unatoa. Nimetoa. Wewe umeona nani ameanza? Si ni yeye. Si hata wewe umeanza kumrushia mikono. Mikono naye naesa mgonga. Na yani inapata tu imekuja. Kwani huyu mzee anakuchapanga kwa nyumba ama ni shida yako nini? Shida yangu ni kwamba hiyo vitu sasa wakati nilikosa hiyo vitu zangu ndio nilianza kuingiza sita kwa fikira zangu. Nafikiria hizo vitu mahali siko wakati nilipigia Samu simu nikamwambia watoto wenzake wampigie simu akasema hiyo vitu iko na mam. Hiyo vitu iko na mam. Sasa asiko safe. Hiyo vitu nataka kuviona pale kwa sanduku yangu. Ufanyie nini ukisasiona? Hiyo sasa tutakuwa na wewe pale kwa nyumba. Simu uone siko safe. Ndio nikuita tukae naye pale kwa nyumba tukiwa na Sam na watoto wangu wote. Kwa sababu hata mwalimu wako naona kama ako karibu kumaliza shule, saa hii ako form 3. Akimaliza shule ni wakaisha wote niwaambie mahali yangu hata ingine iko wapi. Kwa sababu kuna ingine nimeweka mahali ingine hujui. Twende tuwaite tuwakalishe uambie title deed iko na your mom. Logbook iko na your mom. Na wawa hii, Samu hii ni yako, Molini hii ni yako, Fulani hii ni yako. Na sasa si anasema mshikanie. Umrudishie hizo zingine and then naye atawaambia zingine. Watu hata wewe nakushangaa. Hakuna mahali anapeleka. Si anapanga watoto wake. Si awapange. Na hajaambi. Na kitu moja, ajatega mtoto wako, ajatega mtoto wako, amewashika wote. Acha niambie logbook pea Samu ama wekea Fulani ama Molini hivyo. Ama huyu hivyo lakini kuniambia anda ulete na leta afanyie nini unaona huyu mzee hebu mkaribie kama si eti ananuka pombe sasa ni mwaga kwani ni mbwanangu atape akwe bwanaka asikwe nilikuwa nataka usikize hiyo harufu ya pombe uone hizo vitu ni sasa si anakunywa na amemaliza kunini kulea unajua hiyo shamba ni mara ngapi ametaka kuhusa na nakaa hivi na leta fita hivi ndio hiyo shamba iko mpaka sasa hiyo ni uongo wewe si uza shamba na ulinunua shamba na uko na watoto wewe utauza. Wewe utauza? Sitauza. Ile chakula ilikuwa huko nyuma ulipeleka wapi? Ulipeleka wapi? Hiyo iko na marafiki zangu. Marafiki? Yes. Ama ulilewa naye after pesa zako sasa umeona zimefungiwa mahali. Kaona wacha uchukue hiyo chakula uende nayo. Ukakunywa nayo pombe. Ulikuja hiyo day? Chakula kuna mtu ameniitisha iko pale chini na ukienda kuitisha saa hiyo utaletewa. Sasa uilete. Basi ukilete hizo vitu tuongee na wewe. Kuku. Na yeye anasema buzi. Buzi. Simuli nini ubuzi? Ni ngombe ama ni buzi? Tuliuza yenyewe. Nilimalizia school fees hakuwa amemaliza. Ulikuwa umemaliza school fees ya Mwarini? Sio uliniambia ulichukua mbuzi, ukaenda ukaleta wale watu wa pucha walikuwa napita pale chini, wakakupatia pesa ukapeleka kwa shule. Mwarini akija akaniambia eh, mama alikuja kwa shule akalipa pesa. Si hiyo nilikupiga, nisingukuuliza, si nilinyamaza. Na sasa mbona tena hii vitu zangu vinatoka kwa nyumba? Unataka kufanyia logbook? Enda ulete. Na title deed. Tukikaa na wewe na mimi na Sam ndio nitapanga vile nitafanya nitakwambia. Hebu ongelea kwa huyu madam ni wewe fulu unataka kupanga familia yako. Hiyo sasa nataka kupanga hivi. Akienda alete hiyo vitu zangu aweke pale kwa meza na watoto wangu wote waite pale. Kuna mmoja anataka kuenda college kufanya course fulani na hiyo course hiyo mtoto atatuambia tukiwa na yeye. Alafu tuone hii samba tutauza ndio tupelekee mtoto kwa shule ama college. Unasikia? Tutakaa. Huyu ana huyu tutakaa niulize hii vitu zangu fiko hapa. Mbona tena pale kwa samba ile kulima tulikuwa tunalima? Imepaki nyuma juu ya hii kupigania mambo ya title deed yangu mahali iko hakuna na sijaiona. Na mahali iko hii logbook ya gari hatujaiona. Hii gari ilikuwa inapata mapato na kondisa, mtu anaenda analeta pesa kidogo na pea driver, alafu ananiletea pesa analea watoto pamoja na yeye. Alafu sasa hiyo maendeleo inakuwa inaendea kwa familia. Sasa wakati nimeona kijana yangu anaenda hivi ndio nimemtuma aenda alete hiyo anitie Samu wangu, alete hizo vitu ndipo sasa hii gari ipate kwenda kasi vile ilikuwa ikifanya. Alafu ile samba turudi pale na mimi na pipi yangu tuingie kwa samba tulime ndio tupate pesa ya kuendeleza hawa watoto. Utasalima na hii usiyao. Watoto wako watalima. Ukisindwa na watoto. Ni wape mezeeka. Na mimi sioni akienda ikiwa amenini. Ameinama. Hiyo ni kuinama unataka uone ndio wana mezeeka. Hata mtu akiinama analimanga. Mimi sijaiona kukaangu ati kikosa kulima tijua ameinama. Analimanga vizuri sana na anapandisha mitugi ya maji. Hata nikwambie
huyu title deed anataka ni kupeana, apate pesa, aende. Umejua aje? Najua. Hata wewe bwanako saa hii utasajua huyu kuna kitu. Ukiona amenyamaza hivi kuna kitu anataka. Aya, ukiona anakuja na kasmile kuna kauonga analeta ama kwako kwako ni nywe hainanga. Amesema tin wewe. Ayeye alitumanga huyu, umesema Sam. Alitumanga Sam akuja kuulize mambo na title deed na kwenye ziko. Na Sam akajua kwenye ziko juri mwambia na akakuja kabia huyu mama yake. Unasikia? Mm-hmm. So ni amekuwa amekitumia huyu kijana yako kuchukua vitu zako anapatia huyu bibi yako. Mm-hmm. So pia huyu kijana yako sijui shida yake ni nini. Na hakuambi kinaendelea. Unaona? Hmm? Sasa mimi nitachua Kenya kinaendelea. Nitaambia huyu mama Sam aenda aleta yule Sam. Na sita nimeona alitokea wapi mimi kama papa ya watoto. Huyu mama Sam wakati mwingine anaendanga kanisa, wakati mwingine aendi. Sasa yule Sam ndio mtoto wangu mkubwa katika hiyo familia yangu. Huyo Sam sasa wakati anaona mama, unajua watoto wa vijana wanapenda kina mama. Wakati wanawapenda, sasa anaona mama leo ajaenda church. Na yeye anaenda kando, anaenda vitu zake. Sasa hizi vitu zake akienda pale yeye lazima achunguze. Hata kama nilimwambia lazima anaangalia ile vitu zangu mahali siko, ni mahali nilimwambia siko, ambao ni title. Na kuna vingine lakini kitambulisho nilikuta iko hapo tu. Na kadi ya bank iko hapo tu, kwa sababu bank wakichukua wewe hawana pini namba ya bank. Ile kitu alichukua ni title. Sababu wewe ni bwana ya mtu, uonyeshe bibi yako pini. Ndio hiyo sasa. Kwani yeye si mtu? Hiyo pesa ulimpea hadi pini? Pini sikumpea, kwa sababu hata hiyo pesa hata ile iko pale wangemaliza. Sasa kwani lazima mzee, mimi hata mimi mzee wangu siwezitaka nipate anipe vitu zake zote? Eh. Eh. Huyo ni wewe. Buru namkalia. Sijamkalia. Juu huyo nikumkalia. Siwezi mkalia. Aniambie, unajua yeye anafanya kazi. Hangekuwa amenisema tio ati yako na tuzungu. Wa huko nje oo sio yako na tuzungu. Hangekuwa ameniachisa kazi, ningekuwa sahihi hata mimi niko na pesa sana. Na si umesema urarari yangi. Unakuranga, unakunywanga, so long as unafanyiwa hivyo sasa ukae tu ungoje ukivo. Sasa usishike pesa zako. Kwa manyumba. Ama mangombe ni mabuzi. Nini ingine una expect? Naona unaingililia sana. Si kuingililia. Ni uwelewe ukiwa bibi ya boma. Unafaa kukaa. Naona unaweza tupanga tukae vizuri. Haya. Endeleza. Unaongea vibaya. Siongei vibaya. Mimi sitetei mzee. Sikutetei. Unatetea nani? Unasikia? Mimi naongea fakti yenye iko. Ukiniita uliniambia kuwa huyu mzee ako hapa. Kwani havai kukua hapa? Kwa nini ulimuficha nikiingia? Hata ningeingia nimuone huko. Sikoze kukuingia. Nilikuwa nataka ukuja hapo ujieleze venye umejieleza fara mingi ukizekelea mzee, zingine ukiongea ukweli. I don't know. Mungu ndiye anajua kama umeongea ukweli about huyu mzee ama umeongea uongo. Asante. Kumbe wewe unajua kulainisha ndoa za watu. Lainisha. Mlainishie. Tukitoka hapa kila mtu anaenda. Yaani mtu anasema ati amechukua mtu amempenda. Tena nakuja kusema ati sijuo amezeeka au sijuini. Oh, umeona? Ni kijana. Kwani unataka tuite mtu kijana na si kijana? Mimi kutoka wakati huo sichapoteza meno ndio niitwe mzee amezeeka. Kazi yangu nafanya kawaida. Hata kwa sini mahali nilitaya juzi, shamaliza mwaka. Na hata alifika kwa hiyo boma, wakati alifika hapo kwangu alikuta tu watoto wangu naweka vizuri wajalala njaa. Yeye wakati alikuja hapa ajalala njaa. Sasa sijui ni nani amemdanganya kuchukua vitu zangu, logbook na title, kupeleka kwao nyumbani mahali alisaliwa. Hiyo ndio nataka arete tuendelee na maisha. Mimi sitafukuza yeye. Mimi kama ulali njaa uko maisha iko nywe, maisha ya London. Usipolala njaa hivyo maisha iko sawa, ama unamaanisha nini? Oh, sasa kulingana vile unaniuliza hiyo swali, hilo likuja uliniambia kama pipi yangu na nilikuwa nakupenda sana. Nikakuuliza Mama Sam, tunaweza fikisha watoto tufike watoto sita ama tumalishie hawa tano? Mimi sasa ukaniambia hapana. Wacha tu watose na wacha tuletwe hawa. Nimetosa. Na akakubali. Wakati ulikubali
mimi sioni tena kuna kitu ingine tunaweza ulisana na wewe, ila tu ruti, mimi na wewe tuende pale kwa nyumba tukae chini na watoto wetu, alafu ndio do decide tutafanya nini katika maisha yetu ya kila siku, ndio tuonyeshe wale watoto mapenzi yetu, ndio mahali wataenda kama watawalewa, ndio kuwe na mapenzi mazuri kutoka nyumbani. Na tuendange kanisa. Hiyo ndio unaongea. Yes. Kwa nini umeongea vibaya? Hiyo ni nini anaongea eti tuonyeshe watoto mapenzi yetu? Po dewe amuna vurugu, amuna fight kwa nyumba. Mhm. Hata wewe kuna venye ulikuwa unaangalia mama yako na baba yako venye wanakaa. Ama upate wewe bibi mama yako ni single mother. Si lazima ukue wewe ulizaliwa na baba mmoja kwa hii Kenya. Eh? Ebu wewe pata aende umeoleka. Uweze kupatana na stress. Unaweza kufikiria that's why mama alikuwa anakosana. That's why mama alitoka. That's why mama amejikalisha. So unataka tufije watoto atukosana ngi ama? Unamaanisha nini? Sasa makosa iko wapi? Kuua mtu. Una plan venye utaua mtu. Na haja kufanyia kitu mbaya tu. Yaani ati unasema ati kijana au kusumbua hii ngoa. Unangoa. Wani gani nakusumbua tuking'oe? Ni. Tungoe huyu. Mhm. Huyu ni kidole. Mhm. Mzee ni kidole. Mimi kila iko ni kama amepata mahali atapeleka hizo vitu zangu. Na mimi nataka hiyo vitu zangu akirudisha na hiyo kuniwa wanataka kuniwa na kijana yangu hiyo waache naye waachane kabisa wakifika pale wawe pamoja nikiwa pale kwa hiyo meza yangu nitawachukua na tuende kanisani waubiriwe pale ndio wachue hiyo pepo kuua ni mbaya mlikuwa mnataka kuua hii mzee hii mzee waacha Mungu amchukue mwenyewe kwa sababu yeye ndiye alimleta dunia na yeye ndiye atamumaliza lakini sio binadamu binadamu ni wale watoto wangu nimesaa ile bibi yangu nimelea, nimetoa kwao nikamlea. Hiyo sasa inamaanisha hii mambo ya kuua labda alikuwa ni damu ya kutoka kwao ama ni kitu ameitwa. Mimi nitachapa wewe. Nitachapa saa hii. Unaulizana nini? Nitachapa nani? Saa hii nitakuchapa. Nitakuchapa saa hii. Ni nini unauliza mzee wako? Wewe unasikia anasema nini? Sasa si aje ongea vibaya. Usiona hapa ni kwako utagongwa. Utakulima. Ulime nani? Wewe. Ulime nani? Wewe ni udhalima nani? Nitakuchapa kabisa. Hebu kaa chini. Tunabo. Tunabo nini? Kwani ulileta huyu mzee ndio? Si msomo maneno yenu. Kusolve ni hii fita ni kusolve. Anaongea fact lakini utaki kusikia. Which fact? Kukuambia mwende church msomo maneno yenu ni baya. Church gani mlevi anaenda? Church gani mlevi? Sasa hii ni mlevi. Analala kwa mtaro huko. Huyu ni mtu wa kulala kwa mtaro? Uone akilala. Kuna vitu zingine za kuwekelea na vitu zingine za kuangalia unaona yeye zina hapa ndio naona unachifanya pasta hata wewe kaa sikai niambie nini mwambie kaa chini nimwambie kaa chini hata mnabo sijui mlinitia nini na huko fanya hivi haya tunataka kulainisha hii ndoa yetu fanya hii mama Sam hii maneno unakuja kuonyesha hapa sio mzuri na mimi nitakuahidi mimi nitakuahidi hivi tukirudi pale nyumbani ukae mpole usionyeshe watoto ate wewe ni mtu wa vita. Hiyo vita anakuwa anapita hivyo kwa nyumba. Mimi nimemwona tangu chusi alianza kuchukua vitu zangu ndio nimeanza kumuona na ukali. Simu yangu achukuangi nikimpigia. Ndio sababu chusi alikuwa ananipigia simu si kuchukua. Ni kweli vile aliniambia si kuchukua simu achukuangi simu yangu ndio nilikataa kuchukua simu yake kwa sababu alikataa kuchukua yangu. Bado ako na vitu zangu. Sasa namwambia hivi. Leo hii tuko hapa kwa studio. Mwambie vitu zangu arudise. Na akuje tukae chini. Kama mimi na yeye kati yetu hakuna mwenye aendange kanisa, tuende ndio tuonyeshe watoto wetu njia ya kuishi. Ndio. Na ujue unaibika wazazi wakiwochi kitu. Usha mamangu ashakula mali ya huyu mzee. So naibika. Ni mahali unataka upewe? Ulitoa ng'ombe ngapi? Suku down msobi mwana. Ng'ombe zako? Ila ng'ombe nataka. Unataka ng'ombe? Nataka kitu inaitwa na mnao. Nataka watoto wangu walewe mzuri, wachuo wasimamiwe vizuri. Na wewe uwe na tabia mzuri, sio kuchukua vitu. Tabia mbaya. Sio kuchukua vitu zangu na kwenda nao. Sasa unaona tabia yangu? Ila vitu nafanya nini pale kwenu? Enda ulete tu. Vitu gani? Title, kit. Na logbook. Na log. Hizo tu mbili ndio zinakusumbua. Yeye title, kit yatafanya kazi. Nipe transport. Nitakupea. Ya kufanya nini? Ya kuendea.
Koni ziko wapi? Kwetu kwenda ni 3K. Kurudi 3K. Hiyo ni 6K. Haya, lazima ni kule kwa njia. Nataka 10K. Si ulikuwa unasema uko na pesa? Si umetoka kusema uko na pesa? Pesa ulinipea? Mimi sijui ni nini nakufanya unaniingiriri. Si anataka vitu zake. Amesema ni zake. Nipea 10K. Mwambie aende. Naende na nini miguu? Ende utampatia hiyo pia kwenye mekopa. Nikope kwa nani? Aya nikope mzee ukimpatia pesa bila kupatia. Pesa sio sita, hata mimi siwezi peana pesa. Pesa niko nazo. Hata yeye anachua niko na pesa. Si unipea then fair niende. Najua niko nazo ama sina. Uko nazo. Nipee transport nisiende. Hiyo endea paka pale. Uchukue hizo vitu ukuje. Kwenye umekopa ile kikundi waliniambia ulikuwa yake na mama ate wewe unaenda kupewa kurupu. Naenda nikitembea hivi ama naenda nini? Kuna pesa ulipewa kurupu ndio sababu sikuishi halali kwa nyumba. Halali kwa nyumba, halali kwa nyumba. Tangu wakati nianza kuuliza hizo vitu zangu, alienda akasema ako kwa kazini yake, sijui ako kwa ndugu yake, na mandugu yake wanakaa pale karibu na mahali walikuwa anafanya nini? Walikuwa wanauza nyanya. Asubuhi ulitupata wapi? Ulitupata tukiwa wawili, alinitoa wapi? Ulinitoa wapi? Si nilivira tu ulikuwa unanipenda lakini upendeki kwa sababu nilikuta kama unataka kukukucha na hiyo fitu zangu. Kofi moja. Hizo fitu zangu. Kofi moja. Hizo fitu zangu. Hizo fitu zangu. Ukirudisha. Hii hata saiti ya hiyo teni kae ndakupea. Kwani unataka niende na magoti mpaka kwetu? Sio magoti. Si umeambiwa hiyo pesa ya chama yenyewe umepewa wewe na nani? Alikuwa ananipea napeleka kwa chama. Hiyo chama ni yako? Wewe huyu ana haja na ndoa yake. Tumechoka kushida tukisolve kitu hutaki kusolvisha. Acha wewe uko na hiyo ndoa. Uko na acha na hiyo ndoa. Hebu. Kuna parents walifakisa. Ile parents walifakisa ya mbuzi ile wakati walipelekea mori ni kwa shule. Ile parents ilipaki uliniambia umelipa chama. Ndio nikaenda kwa account yangu nikachukua pesa tukaenda kununua chakula kwa nyumba. Sasa ukaona hizo pesa hadi wa leo ninazo. Niliamini uko na chama, chuo uliniambia ile mbuzi uliuza hata ilibaki pesa mingi sana. Ukaniambia umpeleka kwa chama. Acha sasa nikambie ukweli. Wakupea hiyo pesa. Wakupea hiyo fare. Uende ulete. Ulete ile vitu zangu. Sasa hata hizo vitu. Acha akae. Wakupea hiyo fare wenye ambao hiyo marafiki zako. Sasa transport niende hizo vitu. Transport sitakupea saa hiyo, kilete hiyo vitu ndio utapata hiyo pesa. Enda ukope pale kwa chama. Chama gani? Uniambia mko na chama. Eh? Iko na pesa mingi sana. Hebu leta hiyo pesa. Upatiwe 10K, uende mpaka pale. Uchukue vitu zangu ulete mpaka kwa nyumba. And then hii vitu mambo mengine hiyo tumalize. Hiyo tutamaliza. Hiyo tutamaliza. Hiyo tutamaliza. Niende. Sawa basi. Nyinyi akiwa mtaki, wewe huku hutaki kusikizana mzee wako. It's okay. Hiyo mlango iko open. Mkaniko. Juu mimi sitashida hapa ni. Ukipata hizo pesa, unitumie nitakuletea vitu zangu. Ukileta hizo vitu zangu. Na usi kama sioni. Ukileta hizo vitu zangu. Acha nikwambie mzee. Ukileta hizo vitu zangu, acha kunionyesha kitore. Ukileta hizo vitu zangu, utaelewana. Usiponitumia. Nitakurudisha pale nyumbani. Ukiona message hapa ya 10K, naenda nikuletea. Lakini kama sichaona message. Hiyo nitakuwekea usijali, nitakuletea. Utanitumia fare? Nitakutumia. Sawa. Unataka sasa utaenda lini? Zilienda lini huko home mzee? Ndipo nakwambia uache kutuma hiyo pesa. Zilienda lini? Miezi mitatu tangu hiyo vitu nikose. Ukose? Yes. Yeye ameenda kwao. Unaingilia nini? Wewe? Alipeana hizo vitu kwao. Lini na nani alipea? Kuna mahali ananiambia Epo. Kuna kaseti yake. Wacha. Hata kujibu hizo maswali. Mbona asijibu? Anakujibu kama nani? Si anafaa kunijibu. Unakujibu kama nani? Mbona wewe unajisha 10K na unataka tuchibue pono unapewa? Wewe mbona unamua? Nauliza. Wewe, hebu jibu wewe. Alienda huko lini? Kana wewe msichana. Utaenda. Aliniambia hizo pesa. Nyamaza. Oja. Hiyo pesa aliniambia kuna kazi ya mahali anaendanga kulala ati kwa kazi yake. Hata alimpatia hiyo vitu apeleka wapi? Apeleka kwao. Na mbona unataka kuniambia ati hiyo vitu unaanisha fichwa? Mbona unataka kusema hiyo vitu juu ya ulipeleka kwa nyumbani? Unaovanisha nani kichwa? Wewe na yeye. Nauliza hizo vitu kuna siku amekwambia ameenda home kwao. Divua apeane huko zilipeanwa aje? Wakati aliyaona mdomo. Wakati aliyaona nje siku mbili aliniambia alikuwa kwao. Ndio nirudi kukosa vitu zangu hapa? Yes. Ama upate anauza hizo vitu. Toka. Usinishike. Akiuza? Na kuona kanyo unataka kusema. Bora utaki nichibue vitu. Unachibiwa nini? Kama akiuza, nitakuwa nimejua juu hiyo gari iko pale na iko kwa garage. Ikitembea nitajua ameuza. Lakini haijatembea. Hebu utaenda uangalie kwa garage kama iko hiyo gari. Na mimi kama nitumii transport 10K. Hakuna kuleta na leta hizo. Sasa utakuwa ukichapa bwanako alafu hivyo uexpect upewa pesa.
Sasa unataka niende na mguu hadi kwetu. Toka uende, unanibo. Sijaiona bibi mdodo kama wewe. Enda kwa huyo msichana wako. Nini? Enda. Wewe unataka. Nani anabua ama wewe? Enda ukiedanga. Mzee, usipeane hiyo pesa. Edo mripoti. Ashikwe. Yeah. Akishikwa hizo pesa, hizo vitu arudishe. Juu mimi sioni venye anaweza kuwa amepeana kuwaona unasema yes katai amelala nje siku mbili. Mm-hmm. But mm-hmm. Yes. Unaweza pata maybe ni ku plan walikuwa una plan uuzwe hizo vitu ziuzwe. Mm-hmm. Maybe ilikuwa process. Mm-hmm. Wakiplan hiyo siku mbili. Yeah. But usimputumie fear. Edo ripoti ashikwe akurudishie vitu zako. Sawa? Sawa. So thank you guys for the love, for the support. I'm so so happy. If you're new here and unajaza kusubscribe, please kindly subscribe, like, share and comment. And I love you guys. Nawapenda sana, tendea kuwapenda. Kwaherini, comment down there, mniambie venye tunafaa kufanya. Love you guys.